Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 28 amejifungua watoto watano kwa mpigo katika hospitali kuu ya Kakamega kwa njia ya upasuaji. Evelyne Namukhula, ambaye ni mwanakijiji wa Sisokhe, eneo bunge la Navakholo, amejifungua watoto watatu wa kike na wawili wa kiume kwa wakati mmoja. Sasa kwa jumla Evelyne ana watoto 9, kwani anao watoto wengine wawili ambao ni mapacha. Serikali ya kaunti ya Kakamega imeahidi kuwashughulikia watoto hao kwa kuhakikisha wanapata huduma za afya kama kawaida. Baraka iliyoje hiyo! Bani kwa watoto wanne, alafu plus hawa ni watoto watano, sasa wote ni watoto 9. Napikia Mungu asante. Naomba serikali inisaidie kuchunga hawa watoto kwa sababu mimi peke yangu siwezi. And looking at the state in which the mother is, we are also going to enroll her on the NHIF, and the county will be able to pay the full premiums for her for the year. Our region is quite a bit blessed in terms of multiple pregnancies. A couple of months ago we had a mother deliver 4 children, so 5 in terms of number, 5, this is the highest we've had so far. But yeah, we've had multiple pregnancies before in the facility that we have had.